Kwa majina naitwa The Black Mamba kutoka Ukambani. Ndio hiyo mmesikia mara ya kwanza. Nataka kuongea na William Samoei Ruto. Kumwambia kama umeshindwa na kazi toka enda nyumbani. Tuulishi uliimba kula. Ukaripa Martha Koome. Ukaona kama hatungejua. Na nataka niambie Martha Koome. Hii Kenya si ya mama wawili. Ati kuna ule wa katikati na kuna ule wa kando. Wote tuko sawa na tuko wengi hapa Kenya. Kwa hivyo nikisema Martha Koome, ile pesa ulilipwa nje saa hizi imeisha ama bado? Juu kwanza, kitu ya kwanza nataka nikuulize, kuna haja gani ukiwa mama na uko na watoto wawili, kila mmoja amesema umewekea chakula na mmoja amekuja kukuletea, nimeimbiwa na huyu mtoto wangu chapati, huyu brother wangu chapati, na ameficha hapa? Mbona huku kumbali kukezi kitu kama hiyo na ameficha? We Martha Koome, tulileta kesi na evidence zote tukakuletea, ukasema hii ni takataka, na sisi tulikuwa tunataka tujue hii kitu imefungiwa hapa ni nini. Kwa hivyo nawataka kuuliza President William Samoei Ruto, kama umeshindwa na kazi enda nyumbani. Na nataka kuambia Raila Amolo Odinga, tangaza maandamano na yanzie, na useme hakuna magari inaenda, hakuna kazi yote, shule hakuendwi. Kama unatoka ni maandamano saa hizi. Ruto, kama wewe kazi yako ni kurushia wamama tear gas, na elewa hata wewe, na kuombea Mungu arushi hapo kwako na bibi yako, uniambie mtasikiaje. Mimi nilikuwa nataka nikuambie, ukiwa na hiyo kashakwa wako na Sakaja, hakuna kazi mnafanya. Juu kama hao vijana wote wako hapa wanauliza kazi, na Sakaja yeye mwenyewe amelala na anasikia anapaka lipstick kwa mdomo, na kuna kijana ako hapa anaongea. Hata mimi nashangaa huyo Sakaja ni nani na anafanya kazi gani siku hizi hatuogopi. Utaenda pale jela sio kitu, na tunafungwa na tunalala. Sakaja, elewa, hii Kenya si ya mtu mmoja. Nataka hao vijana wote waingie kazi, na hatupembelezi, na tunaomba juu kama ulisimama kwa jukwaa ukaitisha kula na ukaimba, si ati ni kupita ulipita. Hii Nairobi tunajua ni nani anapitanga na kina nani. Kwa hivyo mliimbia Raila Amolo kula, na sasa Raila Amolo Odinga uliimbiwa kula za president, tena za ungavana hapa Nairobi. Si ati ni uongo, ili waonekane wao wako pale powerful hapa Nairobi, hati wao ndio walichukua ungavana na ni kuimba ili waonekane. Na hiyo kitu tulijua na hapa Embakasi East chenye kilitendeka pale, mkinguza ule jamaa mlimuua, sijui mlimpeleka wapi. Kwa hivyo niko hapa na imara, nataka kusema tafadhali, tafadhali, hello mwenzako, mpe kile chako. Na nimenamalizia nikisema, Ruto, kama umeshindwa na kazi, tafadhali achana nayo, usikuwa unadanganya watu vijana. Nikuumia mbure.